Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhi's Kitchen. Video yetu ya leo itakuwa ni jinsi ya kujifunza fish buns. Hizi ni banzi ambazo zina muonekano wa samaki na ndani pia tumeweka filling ya samaki. Kama utapenda kujifunza kutengeneza hizi fish buns, basi hakikisha upo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu, na kama utapendelea kujifunza mapishi mengine, basi usisahau kugusa hilo neno subscribe na kugonga hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kwa kwanza tutaanza kutayarisha unga wetu wa buns ambao nimetumia unga wa ngano vikombe vinne ama nusu kilo, na nimeweka vijiko viwili vikubwa vya chakula vya maziwa ya unga. Ni vizuri kuweka maziwa ya unga kwenye buns zako kwa sababu haya maziwa ya unga yatafanya buns zako ziwe laini. Na kama hutokuwa na haya maziwa ya unga, basi unaweza ukaweka maziwa ya maji kidogo. Nimeweka chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai pamoja na hamira ambayo nimeweka kijiko kimoja na nusu cha chai. Changanya vitu vyote kwa pamoja na utaanza kukanda unga wako kwa kuweka maji ya vuguvugu kidogo na kuanza kukanda unga wako. Unaweza ukatumia mkono ama unaweza ukatumia mashine kukanda unga wako. Na wakati unaukanda unga wako, basi hakikisha unaweka maji kidogo na kuendelea kukanda. Usiweke maji kwa pamoja, unaweza ukaweka maji mengi na ukafanya unga wako kuwa mlaini, na utakuja kukupa shida wakati wa kuja kutengeneza shape zile za samaki. Kwa hiyo utaweka maji kidogo kidogo na kukanda unga wako mpaka unga wako ushikane vizuri. Na nimeweka kijiko kimoja kidogo cha samli. Unaweza ukaweka mafuta ama pia unaweza ukaweka siagi, na kukanda unga wako mpaka pale unga wako utapokuwa mlaini na umekandika vizuri. Pakaza samli kwenye sehemu yako ama bakuli lako, na utaweka donge lako la unga na kufunika na kuwacha umuke kwa muda wa dakika 30. Na pia ni muhimu sana kufunika unga wako wakati unauacha umuke ili usipate hewa na kukauka. Kwa hiyo utaufunika unga wako na kuweka kwenye sehemu ya giza ama sehemu ya joto ili iweze kuumuka kwa haraka. Wakati tunaumusha unga wetu, basi tutengeneze samaki wetu kwa ajili ya kutengeneza filling ya buns zetu. Nimetumia samaki wa tuna ama jodari, na nimetumia samaki ambaye yuko fresh. Kama utakosa huyu fresh tuna, basi unaweza ukatumia wale tuna ambao wanapatikana kwenye vile vikopo. Na nimeweka chumvi kiasi, nimeweka pilipili ya unga, nimeweka unga wa uzile pamoja na unga wa pilipili manga. Hapa unaweza ukaongeza spice yoyote ambayo wewe mwenyewe utapendelea, na pia nimeweka ndimu moja. Mchanganye samaki wako na hizi spices zote, na utamfunika na kumwacha awive kwa moto wa kiasi. Samaki wetu tayari amewiva. Mimi nilihakikisha kuwa samaki wangu hakuwa na miba, kwa hiyo nilianza kumvuruga ama kumkatakata vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo kama na wewe utakuwa una uhakika kama samaki wako hana miba, unaweza ukaifanya hii step wakati samaki wako yuko jikoni. Kama utatumia samaki ambaye atakuwa na miba, basi utamwacha samaki wako apole na utamnyambua kwa kumtoa miba yote. Kwenye fry pan nimeweka mafuta ya kupikia vijiko viwili vikubwa, na nimeweka kitunguu thomu ambacho nimekisaga, nimeweka kijiko kimoja kikubwa.
Kipika kitunguu thom chako kwa moto wa kiasi mpaka pale kitapotoa harufu ya kuiva, na utaweka kabichi yako ambayo umeikata kwa urefu. Utaweka carrots pamoja na pilipili boga. Mimi nimependelea kutumia vegetable hizi. Unaweza ukatumia vegetable zozote ambazo wewe utapendelea. Na pia unaweza ukaongeza spice ama chumvi kama utakuwa hujamkoleza samaki wako chumvi vizuri. Weka samaki wako na mchanganye na vegetables zako. Usimpike sana hapa kwa sababu hatutaki veji zetu ziwive na kutoa maji, kwa hiyo utatumia moto ambao kidogo ni mkali ili kuziuivisha kidogo tu hizi vegetables zako. Na hapa tayari zipo tayari, nitaziwacha zipole na kuendelea na pishi letu la kutengeneza ile shape ya samaki ya banzi zetu. Unga wetu tayari umeumuka, sasa nitautoa hewa yote na kugawanya madonge ya kiasi ambayo nitapendelea kutengeneza hizo banzi zangu. Ni vizuri kugawanya unga wako kwenye madonge ya kiasi. Hii itakusaidia kuweza kupata idadi ile ambayo unataka wewe kutengeneza ya banzi zako, na pia itakusaidia kupata size sawa za banzi zako. Kwa hiyo ni vizuri kugawanya unga wako kwenye madonge madogo madogo, yale ambayo wewe utapendelea size na pia utapendelea idadi ile ambayo utakayoitaka kutengeneza hizo banzi zako. Nimemaliza kutengeneza madonge yangu. Sasa nitachukua donge moja moja na kulisukuma kwa shape ya oval ama kwa shape ya urefu. Na nitachukua kisu na kukata pembezoni mwa hiyo chapati yangu ambayo nimeisukuma. Na wakati nakata hiyo mistari huko pembezoni mwa hiyo chapati yangu, basi nitahakikisha nawacha nafasi pia katikati ili kuweza kuja kuweka ile filling yetu ya samaki ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo utakata kwa uangalifu na utaratibu ili kuacha nafasi hapo kati, na utaweka hiyo filling yako ya samaki na utaanza kumsuka ama kumtengeneza samaki wetu. Kwa hiyo utachukua upande mmoja ambao umekata kama hivyo hapo mnavyoona kwenye video, mimi ninavyomsuka ama ninavyomtengeneza samaki wangu, na kumuunganisha na upande wa pili ambao umeokata, na utaendelea kusuka mpaka pale vile vipande vyako vyote ambavyo umevikata vimalizike. Na hapo tayari samaki wetu tumemaliza kumkunja. Nitaweka hiyo pilipili manga ili kufanya jicho la samaki. Na hapo tayari tumemaliza kutengeneza banzi yetu ya samaki. Tutaenda kuiweka kwenye tray na tutaendelea kufanya banzi zetu mpaka pale unga wetu na ile filling yetu imalizike. Paka mayai kwenye banzi zako. Na utaweka ufuta kama utapendelea kuweka ufuta, na utaenda kuzichoma banzi zako kwenye oven kwa moto wa 200 kwa muda wa dakika 35 ama mpaka pale banzi zako ziko tayari. Na hapo tayari banzi zetu zimeiva na zipo tayari kusafu. I hope mumeipenda hii recipe na mutaijaribu. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii recipe, tafadhali usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama utapendelea kujifunza mapishi mengine, basi usisahau kugusa neno subscribe na kugonga hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Naomba pia ulike video yangu na ushare na wengine. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu, na tutaonana tena hivi karibuni na pishi jingine.